Wajumbe wa sekta ya utalii kutoka Uganda na Pwani ya Kenya wamependekeza kubuniwa kwa mikakati ya kuimarisha uhusiano wa kitalii kati ya Kenya na Uganda. Akizungumza katika kongamano la wajumbe wa kitalii wa nchi hizo mbili mjini Diani, kaunti ya Kwale, waziri wa mambo ya kanda ya Uganda John Mulimba amesema nchi hizo mbili zinafaa kuweka mipango ya kupunguza nauli za ndege za usafiri kati ya Kenya na Uganda, akisema nauli ya juu iliyoko kwa sasa inaendelea kuwakwaza watalii kati ya nchi hizo mbili. Naibu gavana wa Kwale Chirema Kombo amesema kuwa kuna bidhaa muhimu za utalii zilizoko Pwani ya Kenya na Uganda ambazo zinastahili kufanyiwa mauzo ipasavyo ili kutambulika zaidi. All the benefits from tourism sector still exist. For instance, the high cost of air travel between Uganda and Kenya is making it hard for tourists to move between our two countries. Therefore, we need to make air travel between our two countries and the whole region as affordable as possible. Uganda is the number two source market for Kenya after the US. And Kenya is the number one source market for Uganda. So these are the two concepts we are working with.